Kuna mpambano mkubwa sana ambapo wengi wanasema kwamba jana ilikuwa ni maamuzi makubwa sana. Nani alitoa taji la ligi kuu nchini Uingereza? Manchester City wanawaka kama kaa la mpera kwa kuweza kualaza Tottenham Hotspur nyumbani, ambapo Manchester City ijakuwa na matokeo mazuri sana dhidi ya Spurs kule Tottenham Hotspur Stadium, lakini hiyo jana walionyesha uhodari mkubwa sana. Watu wanasema kwamba ili uwe bingwa lazima upige ama upitie changamoto mbalimbali ili uweze kupata mataji, na baadhi ya changamoto ambazo umezipitia ni kuweza kutoa ushindi dhidi ya Tottenham na kuvunja ule mwiko wa kutopata ushindi ugani Tottenham Hotspur Stadium. Alizungumza mkufunzi wa Manchester City Pep Guardiola akisema kwamba yule mlinda lango Stefan Ortega aliwapa upato mkubwa sana Manchester City kulitoa taji ama kukaribia kulitoa taji la ligi kuu nchini Uingereza kwa kuokoa lile shuti la moja kwa moja na mchezaji Son Heung-min ambaye ni wa Tottenham Hotspur. Ikanikumbusha pakubwa sana fainali ya kombe la dunia mwaka 2018 pale Emiliano Martinez akiweza kuokoa shuti la Kolomwani dakika za mwisho. Kwa hiyo ni kwamba Manchester City wameweza kurejea kileleni mwa jedwali, ambapo sasa karamu yenyewe mwisho ama kileleta ya ligi kuu nchini Uingereza itakuwa ni Jumapili, ambapo tutakuwa tunajua mbivu na mbichi bingwa ni nani kati ya Arsenal na Manchester City. Tukisonga mbele basi tuzungumzie takwimu za mchuano huo wa Spurs dhidi ya Manchester City. Je, hali ilikuwa namna gani? Na ni kwamba Tottenham hawakuwa na bao lolote lile, lakini Manchester City walifunga magoli mawili. Umilisi wa mchezo kwa maana ball possession ni kwamba timu ya Spurs walikuwa na 53% kilinganisha na 47% ya timu ya Manchester City. Majaribio langoni kwa maana ya goal attempts ni kwamba timu ya Tottenham walikuwa na majaribio 10 kilinganisha na majaribio 8 ya timu ya Manchester City. Mashuti ambayo yalielekezwa langoni ni kwamba timu ya Spurs ilikuwa na mashuti ambayo yalielekezwa langoni mashuti 5 sawa na Manchester City ambao vile vile walielekeza mashuti 5, na vile vile kona, mipira ya kona ni kwamba timu ya Manchester City ilikuwa na mipira ya kona 4, Tottenham mipira 7 ya kona. Pasi kamilifu kwa maana complete passes ni kwamba timu ya Tottenham waliweza kuwalemea pakubwa sana timu ya Manchester City, wakiweza kupiga mapande ya pasi 611 ukilinganisha na 533. Kwa mara ya kwanza naona timu ya Pep Guardiola imeweza kulemewa kwa kupiga pasi na vile vile umilisi wa mchezo. Kadi ya manjano ikakuwa ni 3-3. Hii leo tukisonga mbele basi kabisa